mahusiano ya mwanao na mwanangu sitaki. Haya bibi, mimi sijui. Ja hivi umeingia joja dodo? Mimi mjamsi. Usinitanie nakwambia. Una akili timamu wewe. Kwa nini siwezi unaamua kujihusisha na masuala ya kamari? Mimi kila siku naona mtafia wewe, alafu unaleta mimba, wewe unashangilia shangilia. Hela yangu mmejua mimi nimezima. Au nime over speed, sio over speed. Wewe usinistopishe. Wewe unanijua vitu vya changu, wewe ni chao kurugwa kama kwa nilipotoka. Eti unategalamia, utegalamia nyumba na miezi mingapi? Na ukaja ofisini kwangu, ukajipakilia pombe. Kumbe mfukoni huna hata mbuni. Waongea na mimi, wao naongea simu. Hiyo nyimbo ni kama haina vibe. Tuna mahusiano sasa hivi wiki hizi? Wewe siku ndio umeleta hapa kunzailisha.